Tukisonga mbele, shughuli katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi zililemazwa baada ya wafanyikazi wa uwanja huo kuungana na wenzao wa uwanja wa JKIA katika mgomo kupinga kukodishwa kwa uwanja huo kwa kampuni ya India. Mtazamaji, mamia ya wasafiri waliathirika kutokana na mgomo huo. Hii ndio ilikuwa taswira katika uwanja wa kimataifa wa Moi, Mombasa. Shughuli hapa zilisitishwa baada ya wafanyikazi wa uwanja huu kuungana na wenzao katika uwanja wa JKIA katika mgomo wa kupinga kukodishwa kwa uwanja huo kwa kampuni ya Dani. Foleni ndefu za wasafiri zilishuhudiwa kuanzia asubuhi, huku safari nyingi zikisitishwa ama kuahirishwa. My flight was scheduled to leave Mombasa at around 9:30. We have been here in the queue for roughly about 1.5 hours. Kufikia saa 4 asubuhi hakuna usafiri wa ndani ulioshuhudiwa, huku ndege moja kimataifa ikiruhusiwa kutua katika uwanja huo. Wafanyakazi wa uwanja huo walionyesha kufadhaishwa na hatua ya kukodishwa kwa uwanja huo. By selling JKIA to Adani, we've already lost our jobs. So the half that imebaki is for us to fight for it, sio? Wangekuja mbele yetu na watuambie hivi na hivi inaenda kufanyika. Lakini kulingana na chini nafanyika saa hii, sisi tumekuja tu kushuhudia. Wafanyikazi hao badala yake walitaka serikali kutoa ardhi kwa kampuni hiyo kujenga uwanja mwingine badala ya kukodisha mali ya serikali. Request president aende ampatie shamba, hata hapo Mazeras kuna shamba, ajenge airport hapo, a invest hapo, aandike wa Kenya. Lakini kuja kuchukua JKIA, sisi tumekataa kama wa Kenya. Parsa Frederick Darubini.